Okay, ushawahi kutaka kujua jina la movie kwa kutumia picha tu na hauna kitu kingine isipokuwa screenshot au picha ya kipande cha movie? Okay, hiyo browser katika screen inaitwa Bing, okay? Inapatikana katika Play Store. Na hiyo browser iko powered na GPT-4. Na GPT-4 unailipia $20 kila mwezi sehemu zingine, lakini hapa kwenye Bing unaitumia bure kabisa. Pia ukiangalia maandishi hapo chini yameandika now understands images, yani inaelewa picha kwa sasa. Okay? Sasa hapo chini kuna neno imeandika continue, ina maana ukitaka kuitumia basi unabonyeza continue. Ndio hii hapo imefunguka hivyo. Sasa baada ya kufunguka utaona hapo imeandika kabisa use GPT-4. Sasa tunatumia GPT-4 sisi bure, na hii ndio njia nyingine ya kutumia GPT-4 bure kabisa. Hapo chini pameandika hivi ask me anything, yani niulize chochote, na nikwambie tu usidharau, uliza chochote na itakupa majibu. Mfano hapa nimeuliza niandike mambo matatu yaliyotokea leo. Okay? Ikaniambia rais wa Marekani Joe Biden alitoa hotuba yake ya mwisho kabla ya kuondoka ofisini kwake. Na jambo la pili ikaniambia mlipuko mkubwa uliotokea katika kiwanda cha kemikali cha BASF. Lakini cha tatu ikaniambia timu ya taifa ya Tanzania ilifuzu katika fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Umeona? Sasa hii ni njia rahisi sana hata ya kusummarize vitu au taarifa. Ningekuwa mimi wewe, ningetengeneza channel ya kusummarize taarifa kama hizi. Lakini kwa leo hicho sio kilichotuleta. Leo tunataka tuone jinsi tunavyokutumia picha kujua information zake. Hapo pembeni kuna hiyo alama ya kamera, ibonyeze. Kisha itakupeleka katika mafaili yako. Bonyeza kwanza pale kwenye files hapo pembeni. Kwa hiyo wewe utachagua ile picha ambayo unataka kujua taarifa zake, kama unataka kujua ni movie gani imetoka katika hii picha. Kwa mfano mimi na hapo picha ambayo nataka nijue hii ni movie gani. Nitaichagua kisha nitaiload katika hiyo GPT. Ndio hii hapo sasa ina load hii hapo. Baada ya kumaliza kuload nitaiuliza hivi, niambie hiyo picha inatokea katika movie gani? Niambie hiyo picha inatoka katika kwenye movie gani? Si ndivyo? Alafu nitabonyeza alama ya kusend hapo. Sasa punde si punde itaniambia. Unaona inanipa taarifa zote kuhusu hiyo picha tu. Inaniambia kwamba picha hiyo inatoka kwenye movie inayoitwa The Road. Ni movie ya mwaka 2009 iliyotengenezwa na John Hillcoat na kuigizwa na Viggo Mortensen na Cody Smith. Yes. Kwa hiyo inakupa vitu vyote unavyohitaji kutoka kwenye picha tu. Sio kuhusu movie tu, picha ya aina yoyote ile.